tutaimba kawimbo kamoja na kapenda. Naomba uniamini, nabii anasema moja ya tiba hata inaponya jino. Jino kutulia ni kuimba. Amen. Wana wa mabwana. Enda vizuri biti kwanza. Tunataka kuimba. Leo ni siku ya shukrani tu. Usinune. Mgeukie mwenzako muangalie usoni kama na furaha.
Mfalme baba yetu wa mbinguni, kule uliokunichimbua kwenye shimo la dhambi, kwenye shimo la kutokuwa na kitu, lakini leo hii Bwana umetupa neema. Unaita, uliita wasiosoma, uliita wavuvi, hawana nyumba, hawana chochote, lakini wewe ulikuwa jibu lao. Wakati William Branham akiwa anamhadisia ndugu mmoja, anasema naona, anamwambia umejenga nyumba, Mungu amekupa nyumba nzuri sana kubwa. William Branham akasema, hii ni zawadi ndogo tu kutoka kwa baba yangu. Baba yetu ana mali nyingi sana. Haleluya! Haleluya! Bwana, nimekosa cha kuhubiri. Nisaidie kusema sema tu maneno fulani. Nilitamani nivae majani, nivae vindenga fulani, ili kwamba Mungu nijisikie vizuri, lakini nimeshindwa. Bwana, unajua ulikonitoa. Unajua ulikowatoa ndugu zangu na dada zangu pia. Kila mhudumu anajua alipotolewa. Bwana, hatuko vile tulivyokuwa na hatuko mahali tunapasa kuwa. Tunakuomba muda huu mfupi, nisaidie kuyasema machache. Sina mahubiri. Hebu niseme tu mistari michache kwa msaada wako. Katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Tufungue Biblia zetu. Mungu tam. Neno la Mungu tam. Neno la Mungu tam. Tam sana. Neno. Tumeinamisha vichwa vyetu, tulipe tu neno kwanza nafasi.